kinafanya tafakuri ya kina kuhusiana wapi vimefanya vyema. Mwaka huu hadi kufikia leo sekta ya habari au vyombo vya habari katika mtazamo wa kitaifa vimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Serikali ya awamu ya sita imeweza kujenga mazingira rafiki ya ufanyaji kazi wa vyombo vya habari. Wengi tunashuhudia kwa mara ya kwanza sheria ya huduma za vyombo vya habari ya marekebisho yake yaliwasilishwa tarehe 10 mwezi wa pili bungeni. Na bunge la mwezi wa 9 bunge litafanya marekebisho ya sheria ambayo ilikuwa inalalamikiwa kweli kweli. Lakini istoshe katika sheria ya epoka na kanuni zake, meneja wa TCRA yupo hapa, wamefanya maboresho makubwa sana na bado maboresho yanaendelea kufanyika. Lakini ndugu mgeni rasmi, vile vile kufunguliwa kwa vyombo vya habari mbalimbali yakiwemo magazeti kama Mawio na mengineyo ambayo yaliwekwa korokoroni ni ishara njema ya serikali ya awamu ya sita kwenye kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Nachoweza kuahidi hasa tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi, kama ambavyo mwenyekiti Soko amesema, jeshi la polisi tunatambua kabisa kwamba katika kufikia kusimamia uchaguzi ambao uko huru, uchaguzi ambao pia ni wa haki, jeshi la polisi kushirikiana na waandishi wa habari, vyombo vya habari kwa ujumla, ni jambo la muhimu sana. Hivi ambavyo nyinyi mnaanza kujipanga kuelekea katika kipindi hicho, ndivyo ambavyo jeshi la polisi linajipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba kipindi hicho kinapita katika ngazi ya mkoa, wilaya na hatimaye taifa zima pasipo kuwepo na msuguano mkubwa, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi ya kuhabarisha wananchi jinsi ambavyo uchaguzi umefanyika, lakini wakati huo sisi tukiwa watu muhimu katika kulinda swala la usalama watu na mali zao, lakini pia na mchakato mzima wa upigaji wa kura katika hatua zote. Kila mtu anakuwa katika jukumu lake. Niwahakikishie tu kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kujipanga katika kuhakikisha kwamba ushirikiano huo katika kipindi hicho kitakachofika cha uchaguzi unakuwepo kubwa zaidi na unaimarika kadri siku zinavyokwenda. Kazi kubwa ya kufanya pamoja na kamati yako tendaji. Sisi kama mamlaka tunajua, tunauangalia hivi, tunaona kabisa unaenda vipi au kama kuna mahali ya kujangaa sana. Lakini na mwisho, naomba muendelee kutendana na kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu hakuna nguvu inaweza kushinda vita yoyote ya mahusiano pasipokuwa kushirikiana.